Kuja tuomoke pole pole tu, unajua maisha yanaona easy. So chafu
왜 거기 한 번에 입을 진짜 뭐라 그랬어? 아우 아, 아 진짜 뻗었다. 아이 사실 야? 투나하마 투나파 투하메 투하마 투하마? 네 라키니 나머지 두 워먹게 아아 투나하마 나페사장 아 나페사하고 네 아 중계세 마이 아 마이갓 아 아 배바 배바 주네 주네 뭐 누나 뭐가? 누가 aku nak cuci malu apa lu nak sizana yani natakupa wote na kuja hapa unaanza kuniambia sport za matatu nafika hapa kwanza napata joseph jinani hapa wanakula sufuria unadhani ni mademo wangapi wanatumia wangu afea waende kwa mademo wanakula afea mimi na kuja hapa na kupea pesa yangu na unipe kitu nataka unataka ngaje wewe una tu unanikosa na baini wewe unanisikiza hata unanipenda kweli. Do you love me? Do you love me? Yani natukukwa kote, hizi mtaru zote na sacrifice ni kuja hapa. Alafu unaanza kuniambia ati hapa sport. Jose, usiogope, sijui hadi kuna kina nani. Unadhani anasikiaje? Au nishakubali kila kitu. Hapana, hapa kuna story ya kukubali. Leo unanifanyia kitu nataka. Na hakuna kitu ingine. Unanifanyia kitu nataka. Unanisikia? Kuja! Nikona kwa kuja kitana. Hatu ulitengeneza. Hili mujika last time. Ona! Utatengeneza. Hai. Misi ya kishimisha. Alikia mazana. Kitana. Kutrike. Ndiyo tuhame. Leo tunabunja. Kesho tunahama. Nisha kubali. Umekubali. Kamisa. Sasa, juu umekubali. Parentu wangu, babangu, amekuwa akinisumbua sana. Ah. Ananiambia nitafute boyfriend. Babe, hii Simbao. Nitoke kwake. Najua. Najua Simbao. Nimeenda nataka doni. Ah. Baba kwa nataka. Anataka twende kwake. Mimi. Eh, kwa nini si boyfriend yangu? Kwa nini nani? Kwenda kwa muda. Eh. Ona huyu. Unaona vizuri everywhere mbele na nyuma kinge tu niko nacho mbele nyuma mbele nyuma naona mbele na nyuma naona atishikona kama mbele uone hizi hizi ni nini kwako hivi hizi ni nini ndio lakini siwezi pelekea hizi unataka nione nikamu Tania sawa okay. Wewe nimekwambia. Sawa. Okay, so sort. So wewe ni kuenda na tunakupeleka tu. Ah, tuna meet. Ah, yes. Ni sawa? Ni sawa. Umekubali. Umekubali hiyo? Bado kuna kitu kingine. Eh. Wewe huwezi enda kwa babangu kikai hivi. Hebu tuangalie. Unaenda kwa babangu na hiyo koti. What does that mean? Mimi nataka ukuwe presentable. Mimi nitoi nguo. Si ndio? Na hiyo ndio unaona ninakaa. Hizo mambo nitoi. Hivyo unatoa. Sitoi. Ah ah. Unasema nini? Natoa. Unatoa. Natoa. Toa. Unatoa. Eh. Haya, unatoa. Na tunaenda kesho. Kesho. Usisahau bado kesho tunahama. Ah? Eh. Okay. Umesasa tunahama nimesema tunahama. Nilikuwa nimesahau tunahama. Tunahama. Ehe. Eh. Kuna kitu kingine babe? Ah ah. Nishakubali kila kitu. Kile kitu kimebaki ni moja tu. Moja gani? Moja tu. Nilikwambia nini? Leo ni mimi na wewe. Babe sasa siendi school? Si school niko hapa. Twende. Twende. Gani tukienda? Eh, school niko hapa. Ah babe. Sal James Mwangi Muturi. I'm the managing director of Macau Plus Properties, a subsidiary of A Plus Motors, or an arm of A Plus Motors that deals in buying and selling of land. Here we present to you a project in Oletepes, which is on Nairobi Magadi Highway, just 65 kilometers from Nairobi. It is equivalent the distance of Nairobi to Keno. That's on Vika Road. It is a project of 50 by 100 plots. We are selling at 300,000, or if you pay cash, it give you at 270,000. You get a discount of 30,000. It is a very, very wonderful project. It's a good project you'll never regret. This soil has been
taken to the laboratory, and I can assure you it is good enough for farming onion, farming tomatoes, and farming also all kind of fruits. There is water, there is electricity. Security is guaranteed. The concept is to make a great town here, and I can tell you this town, everyone will be proud of it. So don't be left out. It is only 1 kilometer away from Auretepes town. I can assure you, you'll never regret. I have told you, it is only 300,000. Or if you pay cash, it is 270,000. You get a discount of 30,000. For more details, please contact these numbers. Thank you. God bless you. Thank you. Una plot como Zaika.
Hey, unahaga je mtu anakaa vumbi. Sasa
acha nikwambie. Kufika tu mimi, "Hi baby." Hey! Acha nikusema nini? Nilifanya tu nikajua hedi hapa na hapa mziko kuingia kuingia. Lakini sasa nilipelekwa Chinese restaurant. Eh bestie, niambie ulikula nini? Eh, ulikula nini? Situlienda. Mavitu zikaletwa. Eh. Lakini kitu niliona kabisa kabisa na uwezi mtoa hapo. Bila na masikia ya dogi. Kali. Niliona mbona wanda hao watu wanafikirianga kaa dogi wakishika barabara hivi inajengwa kaa umbo. Alafu wakinyorosha tu hivi lami inanyoka kaa nyoka. Si wanakulanga nyoka. Sasa ndo vitu ulikula. Sasa nyamaza. Hebu jiulize alikula hiyo akiwa na yeye. Alafu mimi nikapata kidrink kingine. Nikateremsha hivi energy ilikuwa sasa. Ai, uko sio kwetu au yanga hapo. Unafikiria nilikuwa na feel aje? Hebu nieleze. Siku hivi. Aje. Ai, besti. Aje. Aje, besti. Kanda. Ilikuwa imevunjika already na shoti ya kwanza. Ilikuwa tu vile za ukuta. Pa. Wewe shoti ya kwanza ilienda ngapi? Kingapi? Wewe unaweza hesabu? Hata sikuwa na kujua. Sikuwa na kujua. Alafu mguu hata nilikuwa na shida kwa mimi ni sister ya Jetri. Kwa tu hii. Okay. Kwa hapa. Eh. Kivoto iko hapa.
Don't go looking
for this moment. Tafuta, tafuta wanaume kutoka kwenye timu kubwa. Eh. Kama Man U. Man U. Yes, timu kubwa. Always on top of the game. You know? Eh. Ama utafute someone like Messi. Eh. When anajua kutinga mabao kutoka kila angle. Eh. Akiweka tu hivi. Eh. Imbao. Eh. Akiweka tu hivi. Eh ma. Bao. Eh. Ninaenda tu ngoja nikwambie wewe unajua nini. Anaendesha.
ndogo, kubwa zote. Baka ile size zote. Babu niambia hivi. Eh. Na hivi ana hiyo kazi anafanya, amesoma mpaka wapi? Eh, amesoma, hadi amesomea USA. Je, si mwanangu? Hadi amesomea wapi? Eh, amesomea USA dad. Mhm. Eh. Akaingia sana. Eh. Aha. Abu sasa nielezee vizuri. Eh. Hii kazi yake hapa anafanya ministry. Ministry of Transport. Aha. Na pia anafanya procurement. Procurement. Eh, ana procure goods and services. Oh, anapewa tenda, anafanya. Akipewa tenda, yata kaangi, anaingiza mara that. Hivyo anamaliza. Na mposa nimekuambia hivi juzi. Mwanaume si ule mwenye anapewa tenda anaenda kukaa miezi 10 huko. Eh. Ati nakuta tenda ya serikali imesimama kusimama. Ni ule mwanaume ni ule anapewa tenda. Mtoto wangu anaifanya kubwa. Kufanya. Hata ikae wiki 3 au siku 2. Mwenye anajua kufanya. Mwenye anajua kufanya. Sawa. Lakini ni tenda. Eh. Unaona? Sasa kama hizi tenda zangu nafanya huko China. Hizi za kuuza mede konokono. Hata ukipata hii inaitwa Scorpion. Unawaambia wanaletea marafiki wako. Nafanya. Ah, fanya aina nini market kubwa kule. Oh. Lakini hivi karibuni naona kama tutapata. Hey. Lakini ukipata mede wanataka kama tani kama 10. Ah, mede za kuletea mingi sana. Mede wataleta mingi. Eh. Hey. Mede zikuwe kwa wingi. Mede lazima zikuwe mingi. Mede lazima zikuwe mingi. Eh, hey, na praying mantis. Kwanza hizo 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 ndio wanataka mingi sana kama milioni 3 hivi. Eh. Hey. Ah, milioni 3. Milioni 3. Stara, hebu toka kwanza niongee na mama yako kidogo. Stara. Stara, nitakwambia usirudi haraka sawa sawa. Eh, mama Stara. Yuko baba Stella. Eh. Ndio. Hebu nikuulize. Niulize. Tukiwa na wewe tangu lini ulibaa hivi? Ah, baba Stella. Kuna gani nikibaa hivi? Eh, hebu tani dao. Ile gorai ni upande moja ama ni zote mbili? Mimi ke drive 45. Aha. Tony Naudi, unafanya nini? Ina, sasa? Unaenda wapi ukiwa hivi mama Stella? Nenda mchana, nenda chama. Chama gani hivi unaenda ukiwa uchi nusu? Tunavaa hivi mchama wa mama. Chama wa mama yaitwaje hii chama yenu? Nunu Women's Group. Na hiyo chama yenu mko na watu wangapi? Wanawake 10. Wanawake 10. Na wazee ni wangapi? Mmoja tu guest of honor. Mzee mmoja. Eh. Wanawake 10. Eh. Na sasa niulize mama Stella. Wanawake mmoja. Wanawake 10. Hivyo ndio kama wote aninyang'anya wa bibi. Sasa mimi naona hapa sina bibi. Baba mimi baba sasa mimi nimechelewa. Unaenda. Lakini ujue mama Stella tunaenda na wewe. Atuenda wewe. Tunaenda na wewe mama Stella. Nasikia. Tunaenda wewe. Ha? Mimi naenda peke yangu. Unaenda peke yako? Eh. Ah, na mimi naenda mjurus. Ai. Baba Stella. Naenda mjurus. Baba Stella tafunini. Unajua iko nini ya wanaume wanaume sisi tunaenda. Man only. Baba Stella. Aha. Nini? Kwani umeingia chama sisi kwa sisi uniambi? Ni sisi kwa sisi. Mjurus, huko dogo. Aha, wacha mjuto pastena. Sibila. Kwa mana sikuizu na nyeka na dress pen baba Stella. Unajua kwa sababu wewe unalaru kiangalia hii kipande, mimi nakangia na hii na kii kipande kwa baridi. Mama Stella. Kwa hapa iku wapi? Si wewe unaenda hii munaita. Munaita aje hii chama eni. Chama. Asa na siki naenda mjurus. Hakuna watenda. Kwa unafikiri tunaenda mjurus kufanya nini? Si yota 20. Unaenda kufanya nini? Sisi mjuru tunaenda kukula kanyama na kukunywa kitu kidogo na wazee. Tukiongeana maneno ya midaka. Awesome. Eh, baba Stella. Kama unaenda kula kanyama ni sawa. Uh-huh. So baba Stella, acha niende. Unaenda? Sawa sawa mke wangu. Eh, na mama ni amita ka. Eh, tunaweza ka. Aha. Na usilale hicho mama Stella tafadhali. Unajua sijui conference itatakao long. Unakuja leo? Ama kesho. Lakini ni mwanaume mmoja kwa wanawake 10. Eh, baba Stella, chunga mwanaume. Haya. Nitaangalia. Eh. Eh, kuna wapi? Hello sweetie. Uko wapi? Ah, wacha
kwa hivyo na kitakumi nikuje. Eh, ati nini? Na kwa bia na kitakumi nifanya nini? Niko hapo. Eh, sawa sawa. Wewe sara. Ah, njoo hapa. Hata umeniletea koti. Ulikuwa unajua mimi natoka. Ai, si ulisema unatoka like 30 minutes. Ah, fanya hivi Stella. Mimi natoka. Lakini nikitoka, nilikuwa nimekutia pesa jana. Ilikuwa kama pesa umebakiza pesa ngapi? 5000. Fanya hivi hizo aenda weka kwa jiko. Hapo kwa mesarabu hapo ndani. 50k. Sawa. Utatumia hizo. Alafu kumbuke kwa ndio ule kijana yako huyu. Akuja sisi na mama yako tunataka kumuona. Sawa sawa. Boyfriend yangu. Ndio hiyo sasa. Sawa. Tunataka kufanya nini? Ninataka kumuona. Ndio hiyo. Haya. Haya. Na sisi hata wanaume hapa nikitoka. Sawa sawa. Ni sawa dad. Haya, nimeenda. Haya. Eni. Ndio hiyo leo. Welcome. Wow. Ukunda kwaje? Ukunda wewe. Unaita millionaire kama mimi babe.
Hey, babu, tak sih kan hari ini apa? Aku nggak tahu kau ada kau kok.
Baby.
Wewe, nini ndo tunataka kukuomba kuomba nini na jina langu? Asinanga kununua. Sisi huyu. Watu chinga wewe. Wana wewe, hizo zote ni ngongeanga.
ukapake vizuri. Nyumba lazima unilipie, umesikia? Na unipatie hata imani nakuja huku shenzi hii kujilipa na waini yako siku nyingine hapa. Nakopa msichana wako. Sasa si nilikupa kwa 5000. Eh? Nini nikalipe room? Eh? Mimi nikulipia room na nikupatia lulu. Wewe ni chizi wewe. Unataka nipatie pesa? Wewe mudhari havile. Nakwambia nipatie pesa wewe. Leta pesa. Shenzi time. Stella, ambia huyu baba yako. Mwambie anipatie pesa. Yani, all this time, Dad, yani, my dad, and my best friend, Shiko, nyanga hitu, izi na vitu na kuchanga kwa nyumba. Aki Shiko, I trusted you. Nikakumbi friend, tukakuwa ni mabesti. Mimi sikufichangi kitu na kuambianga tutu zangu zote. But, even unanifanyia. Na babangu. I just can't believe it. Na wewe, babe, hata si babe, dick. Iyo jina yako tu, kumbe. Jina inafanana na mwenyewe, dick. Na mamangu, my mom. Hata unge respect ni mamangu. Ni sawa, lakini mom. Mom, aniambie tu kweli. Hizi ndo vitu umenifuta. Mom, is this the kind of love you are telling me? Yeni mom. Kukusota. Sawa sawa. Wacha nikwambie. Kama hautaki hii kitu
kukalisha kihere here kwako. In maintenance. Kama hautaki, uwezi lipa roji, uwezi lipa CD, hakuna kitu unaweza fanya, uwezi ni maintain, ukalisha huku. Si kushinda na kupista huku kizururisha na kumaintain, hii hawezi. Ukalisha kihere here huku. Ah. Sisi makonda panta mbua bei ya jioni tukienda madam niko na dhao nataka aje ai katambe akasonge akaenda akaenda sana there was yellow eh wapigia makonda wapigia makonda Unatukia umepata magonjwa, siku hizi ni kubaya kuna magonjwa, unatukia umebeba zote, unacheki, so to avoid. Eh, wapi makofi ya Prince? Saseni, Wanjiko Lin hapa, aka Shiko, mi nilikuwa nacheza ka Slay Queen, ka Side Chikiani, na this is a message to everyone, ukifanya mambo yako na uko, uwacha kuharibu familia ya wenyewe. And if possible, pata mwanaume wako, ni vizuri sana ukue na yule wako, unaita wako. Unaweza kimbilia hao masponyo, upate pesa, upate magonjwa, ama pia wewe upate huko nje na uwapelekee uwaue wote. Ni vizuri kujiheshimu na kuheshimu familia za wenyewe. Kwa majina naitwa Joseph Kemani, aka Baba Stera, na ningesema kwa wanaume wote wenye wako na maboma. Maintain na bibi yako. Waachana na tusponyo, watakusponya, uishe, uishe kifedha, alafu wewe mwenyewe ubebe magonjwa upelekee familia yako. Kwa hivyo ningewaomba, wewe mwenye uko na bibi yako, kaa na bibi yako kwa boma. Hivyo ndio ningewaarifu. Lazima kofi. Mimi ni Mari, nilikuwa na plika Stella. Stella ni girlfriend ya Konda. So kitu naweza ambia madam ukichoose boyfriend, not every boyfriend mwenye anakupea good sex ana qualify kukua a good husband. Alafu be careful, jua wa mabesti wako wanaweza kumess. Hey. Ito Aida, Mama Stella. What I want to say is as a mom need to be responsible. Mentor your kids well, respect your husband, take care of your home. Siangalie to maintain. If there's a problem at home, solve with your husband and everything be well. Hello, I'm Rose Ongwe Gitimu. I was the stage manager. Thank you so much for coming and I hope you have enjoyed the show. Thank you so much. Thank you very much. I'm Sami Karewawero, the director of the show, and I hope you have enjoyed these guys. Some of them are acting for the first time, that they have done a very good job. Thank you.